rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani. Unepatine kwa stare, wakulia na we msibani. Wakukosa kuongeze, ama yule wanipe nami. Kwa sano nimekoma. Rafiki yangu pesi, rafiki yangu pesi, Ricardo Momo. Rafiki yangu pesi, rafiki yangu pesi, Don Fumwe. Rafiki yangu pesi, rafiki yangu pesi, Asachi, achi, achi, jibu dangu. Yeah.
I'm gonna make it.
Familia pana bwana harusi waketi upande huu, alafu naomba sasa wabaki hapo maharusi wetu pamoja na waimbaji wawapeleke mpaka kwenye meza, wakiwa nyuma yao ni wazazi. Wazazi mkiwafikisha tu pale, mtakuja mchukue nafasi yenu upande huu tafadhali, ili mpige picha wetu achukue picha nzuri kabisa. Naomba sasa studio, studio tuendelee. Nyinyi wengine mnapanga jisuku gani mkiwabariki namna hiyo? Studio tuende sasa, ili picha zitoke vizuri, waimbaji wetu kazi kwenu. Studio tafadhali kwa haraka. Hapo sasa tende. Wapi vigelegele jamani kwao sasa? Wanachukua nafasi.
Sawa sawa, sodata na wewe, sodata na wewe kabisa.
kwenye street wanajua. Wanajua. Niko sadaka walionitaki kwenye slum wanajua. Wanajua. Niko sadaka walionitaki kwenye street wanajua. Wanajua. Niko sadaka niliwaomba makulala wanajua. Kwamba unainua. Ningekuona ningewapigia makofi mimi. Utainua wewe swada. Naomba studio sasa, wakati nyinyi mnasonga pole pole hivi, nataka niwatangazia kwamba tayari bi harusi wetu harusi anatembea mwendo wa madaha. Mtoto wa Ismail mtapenda. Ana meno amepangika moja baada ya nyingine. Kila jimbo mtabwana. Wanajipanga taratibu kabisa. Yaani watoto warembo kuangalia hapa. Yaani nimekuja nikaona meno sawa. Warembo kweli kweli. Akifika kwa red carpet sote tunasimama. Wewe. This is what the Lord has done. I'm not afraid of the dark.
mates, tuombeni msimame hivyo hivyo nyinyi msiondoke. Naomba sasa msimamizi tafadhali uko upande ule mwingine upokee umuonyeshe mahali ambapo ataketi. Alafu wazazi kwa heshima na taadhima naomba sasa mchukue nafasi upande ule ni kwa upande wa wazazi wa msichana. Tayari wazazi wa msichana muangalie bi harusi na muona moyo unapiga tu Oscar. Nikiangalia bwana harusi naye mapigo yake ya moyo yanapiga ni joy. Yaani ni mapendo. Ndio maana wimbo ukaimba see what the Lord has done. Yaani maneno ya kizungu hayo. Ili sasa naomba studio sote tusimame kwanza tufurahie yale ambayo Mungu ametenda tukiwa tumeketi namna hii. Na hawa na nyinyi mkatike kidogo wakati mnachukua nafasi zenu za kuketi. Alafu sasa niwaambie yale yatakufuata. Aha. Unakatika sote jamani. Aha, umeme ni wa TANESCO, umeme ni wa mgao. Imebidi ukato kidogo ili uende sehemu kama. Serikali wako hapa wa Group Ranges. Naona viongozi wengine wa serikali kama walimu, madaktari, mabibi na mabwana, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. MC amesema harusi tunaye hatuna. Si tunaye. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko na harusi. Na hii ni makusudio ya Mungu kwa harusi kuwepo siku ya leo. Kwa hiyo si bahati mbaya. Ni mapenzi ya Mungu, maana Mungu ndiye alianza mwanzo katika shamba la Eden. Kwa hiyo tunapofanya haya, tunafanya kutimiza sheria na mapenzi ya Mungu. Labda kabla sijaunganisha maharusi, maana mimi nitakuwa na dakika si zaidi ya 20. Nimalize nafasi yangu alafu kisha nitapeana nafasi hii. Labda niongee tu mambo matatu. Ndio niweze kuunganisha maharusi. Nina heshima kubwa kwa sababu ya maharusi hawa waliponialika nije niunganishe. Nilipata fahari mbele za Mungu kwa sababu waliona kwamba mimi ni mtu ambayo ninafaa niwaunganishe. Na najua mbele za Mungu kwa hiyo heshima Mungu ataenda kuwabariki. Napenda tu nizungumze mambo matatu kabla sijaunganisha hii ndoa. Watu wengi wamekosa kujua maana ya ndoa ni nini. Na nataka tu nizungumze mambo matatu kabla sijaunganisha, alafu Mungu wa uzima atatubariki. Oscar na Joya wanaponisikiliza pamoja na wale wengine wote, kama umeoa, kama umeolewa, kama hujaolewa bado na kama hujaoa bado, hii inakufaa. Kuna mambo matatu ambayo ni ya maana sana katika ndoa. Kwa nini tunafanya ndoa? Hatufanyi ndoa mradi ama bora tu tuwe na ndoa, lakini tunafanya ndoa iliyo bora. Na katika Biblia kuna makusudio matatu kwa Mungu kuanza ndoa katika shamba la Eden. Na naomba kila mtu anisikilize kwa sababu kwa hii dunia tulio ama tuliopo, dunia imekuja kinyuma, badala ije kwa mbele imekuja kwa nyuma. Na nataka mtu anisikilize ambaye yuko mahali hapa, maana tunataka tuunganishe ndoa ambaye imekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Biblia inasema kusudi la ndoa, jambo la kwanza ni kuendeleza kisasi. Kwa nini ninasema hivyo? Mungu alipoumba Adam na Hawa, aliwaumba akasema, nimeumba Adam na Hawa ili muende msae
mujae dunia. Kwa kusudi la Mungu, jambo la kwanza ni ili kuendeleza kisasi. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu kwa maisha tulioko sasa, kwa nchi za ngambo na hata nchi za Kiafrika, tuna ndoa aina mingi. Na hiyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio unakuta watu wa jinsia moja kwa sehemu zingine ama kwa nchi zingine wamekubaliwa. Lakini katika Biblia, Biblia inasema ndoa iliyobarikiwa na Mungu na iliyokubaliwa na Mungu ni mume na mke. Na maana yake ni kwamba waendeleze kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tajaribu kufupisha kwa jina la Yesu. Najua shetani ni muongo na ndiye hataki watu wasikie hilo. Ninarudia. Maana ni kwamba kisasi iendelee. Na kulingana na kisasa, wakati mume ama mwanaume na mwanaume wanapooana, kuna kisasi itaendelea. Hata ikisimika nitasema tu. Amen. Haleluya. Amen. Ninasema hivi. Mwanaume na mwanaume wanapooana, kuna kisasi ya kesho. Na ndio Biblia inakataa. Na ndio Mungu alikubali ndoa, jambo la kwanza ni kisasi iendelee. Na ndio akabariki akasema, wewe Adam na Hawa, nendeni msae, mujae dunia, ndio kisasi ipatikane. Jambo la kwanza. Haleluya. Hapo utapata katika kitabu cha Mwanzo, mlango wa kwanza, mstari wa 28. Jambo la pili, Biblia inasema Mungu alikusudia ndoa kwa sababu ya kupunguza uasharati. Nisi shangai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kupunguza uasharati, Mungu akatengeneza mwanaume na mwanamke, akawabariki ili wajuane kimwili, na akaibariki sasa si dhambi wanapounganishwa na kuwa mwili moja. Kwa kupunguza uasharati, Mungu akasababisha ndoa. Halo. Ninajaribu kukimbia. Maana ya tatu, kwa nini tunao ndoa, ni watu kusaidiana. Watu kufarijiana. Watu kutiana moyo. Watu kushirikiana. Watu kusaidiana. Na kama iupasavyo mtu na mke wake katika kufanikiwa na katika shida. Hiyo ndio maana ya tatu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndoa, Mungu amekupatia mke, Mungu amekupatia mume. Ndio wakati wa shida, wakati wa raha, kukiwa na taabu, kukiwa na magumu, mambo ikiwa imeharibika pale nyumbani, unapata mtu aliye karibu na wewe akutie moyo. Mtu wa kukufariji, wa kukuambia hii ndio mapenzi ya Mungu. Tukae tumsubiri Mungu. Hiyo ndio maana. Kwa hujaletewa mtu wa kumpiga mateke. Hujaletewa kisirani. Maana hivyo ndio watu wa siku hizi wanafanya. Ukishaoa, mke wako anageuka, mume wako anageuka, anakuwa mtu ambaye si yule wa kwanza. Haleluya. Amen. Maana ya ndoa, ninaamini Oscar amelete joy ili wakati wa magumu, wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati kuna hali ngumu, Oscar anapata joy mtu wa karibu wa kumtia moyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa hayo ndio mambo matatu ambayo Mungu aliumba ndoa kwa sababu yake. Na sitaenda mbele, mimi nataka nianze tu kwa kusema hivi. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele za mkutano huu ili tuwaunganishe Oscar na Joy katika ndoa takatifu. Kwa hiyo yatupasa tukumbuke ya kwamba hali hii ina heshima iliamriwa na Mungu wakati watu walipokuwa hawana hatia. Ikitupa mfano wa kuungamana kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu
Kristo aliheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe katika Kana ya Galilaya, ishara ya kwanza iliyofanyika huko. Tena kwa sababu hizo basi watu wasiingilie bila kufikiri wala heshima, na kwa busara na kwa mashati na kwa makini na kwa kumcha Mungu, wakikumbuka vema sababu ya kuamriwa kwa ndoa. Hizo mambo matatu nimetaja. Na kwa sababu hiyo ninauliza tu kwa heshima, ninapoenda kuanza kuunganisha ndoa hii, sijui nani ataniletea Oscar. Naomba wazazi wa Oscar waniletee Oscar. Manake siwezi mwambia Oscar aje kama sijaruhusiwa na wazazi. Sivyo jamani? Si hivyo? Wao ndio wataniruhusu niendelee na shughuli. Endo shogiro linda hiki. Hata hakuna kawimbo ya kumlete siawa, ni watu wa heshima. Tumekuja kwa minajili yao. Ujana halu. Yeru mugibisha abisidana. Ndahera yere nebabai. Ashe, mama asimame pande hii. Aha. Ashe la. Tuwapigie makofi. Taka tu msimame vizuri kwa sababu ya picha. Kwa sababu picha inachukulewa. Jamani, si tuwapigie makofi. Hiyo ni ishara kwamba babake Oscar ameona Oscar anafaa na inastahili awewe leo. Sini sawa? Mimi ninasema hivyo kwa sababu leo ni siku ya kuwaunganisha. Hata kama walikuwa wameoana hapo awali, lakini leo ndio siku rasmi ya kuwaunganisha. Sivyo jamani? Kwa hiyo inamaanisha baba amekubali. Mungu akubariki pamoja na mama. Mungu wa uzima akubariki. Sijui nani ataniletea Joy. Wazazi wa Joy. Naomba DJ mnipatie microphone nyingine moja. Naomba tu nisaidie na microphone. Alright, pesi, lafu Mungu uzima wabariki. Jamani, tuwapigie hawa wasasi makofi kwa jina la Yesu. Mimi nataka tu nianze kwa kuuliza swali. Labda nianze kwa upande wa baba na mama Oscar. Labda niulize, kwa sababu mmekubali leo Oscar aoe Joy. Labda niulize tu kama jambo la kwanza mmekubali. Mmekubali. Asema baba. Susana mmekubali. Hapo wamesema wamekubali. Jamani, tuwapigie makofi. Unajua wasema ni Mungu ruhusa jamani, ndio mimi ninapoendelea nisiambiwe atukukubali. Kwa hiyo ndio kanuni na sheria. Labda niulize tu wazazi wa Joy, nikianzia na baba. Je,
Umekubali leo Joy aolewe na Oscar? Kubali. Aha, baba amesema amekubali. Ndio nimekubali. Asante sana. Na si ujinga kuuliza, waswahili wanasema kuuliza si ujinga. Sipo jamani? Labda niulize tu kwa upande wa wazazi wa Joy. Kuna kitu bado mnadai wazazi wa Oscar ama Oscar yeye mwenyewe ama kila kitu iko sawa? Ndio nikimaliza kusiwe tena na manunguniko. Ndio kuna kitu ninadai. Aha. Good. Hiyo ndio maana mimi nimesema wate niulize ndio mambo ikae sawa. Lakini naamini mmeafikiana. Asante sana. Kwa hiyo haitasuia harusi kuendelea. Ninadai ulinzi na utunzaji wa msichana wangu. Mungu akubariki. Unajua pamoja na kwamba tuna Mungu lakini anataka thibitisho. Si ni kweli jamani? Mtoto ni mtamu. Walio sawa wanajua utamu wa mtoto. Kwa lazima ahakikishiwe usalama wa pindi yao. Hata kama amepeana leo awe mke lakini ni lazima usalama wake uwekwe bayana. So nataka tumuulize baba kabla ya Oscar. Maana leo Oscar yeye atasema tu kila kitu sawa. Sawa, sawa, sawa. Maana kuna kila anataka. Lakini wacha tu nirudishe kwa wazazi wa Oscar. Je, kulingana na vile baba ama wazazi wa Joy wamesema wanadai ulinzi wa mtoto wao. Je, wewe utajibika kabla ya Oscar? Ashe. Baba nafikiri sasa umepata uhakikisho. Ama rosho ni mjanga hii. Amen. Amen. DJ, hold on. Sawa, simama tu hapa. Mimi najua wewe unataka kwenda haraka haraka lakini sitakuzuia. Amaro shoginga ingangaroa chaliani. Nataka tu nimuulize Oscar maneno haya mbele ya hao mashahidi wote kabla sijaingilia kuwafungia harusi hii. Je, Oscar, utamtoa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa? Mkae pamoja kama alivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu? Ndio. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu, utamtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu pekee tu maadam mnaishi wote wawili? Ndio. Asante, tumpigie makofi. Unajua tunapata idhini kutoka kwa wazazi na nataka pia idhini yao. Ndio isiwe ni wazazi tu waombe wasukumia. Si ni sawa jamani? Wacha tuweke mambo peupe. Ndio kesho maneno ikitokea mimi nisilaumiwe. Si ni sawa jamani? Nataka tu nimulize pia naye Joy. Je, Joy, utamtoa mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa? Mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu
katika hali hiyo takatifu? Ndiyo nitafanya. Asanti. Utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu maadamu mnaishi wote wawili? Ndiyo nitafanya. Tamaro shoginga hii. Sasa naomba umrudishie Oscar hiyo microphone. Sasa Oscar utasema maneno haya nyuma yangu. Naomba tu ukaribie, karibia tu. Umeshajipatia idhini. Naomba tu mshike mkono. Shike hii mkono mwingine. Sasa naomba hebu mtoe kwanza hii nione. Aya, mshike. Sasa nataka umwangalie macho, mwangalie kabisa. So Joy, nataka umwangalie Oscar vizuri. Unajua mwanamke jasiri ni yule ambaye atamwangalia mume wake kwa macho. Ndio wakati mambo haiendi vizuri, unajua huyu si yule Oscar ninayemjua. Kwa angalia kwa macho kabisa. Huyo ndio mwanamke shupavu ambaye atalinda ndoa yake siku zote. Kwa muangalie anaposema maneno haya kwako, maana anakuambia wewe. Sisi tumekuja tu kama mashahidi, lakini anakuelezea wewe. Kwa mtasame kabisa. Na wewe Oscar utamtasama mrembo wako vizuri unapomwambia maneno haya. Haya, sema maneno haya. Mimi Oscar nakutoa wewe Joy kuwa mke wangu wa ndoa. Kuwa mke wangu wa ndoa. Niwe nawe tangu leo hivi. Hata milele. Katika mema. Na mabaya. Katika utajiri. Na katika umaskini. Katika ugonjwa. Na wakati wa uzima. Nikupende. Nikutunze. Mpaka kifo. Mpaka kufa. Kwa amri takatifu. Ya Mungu. Na kwa hiyo. Nakupa yamini yangu. Hivyo Mungu anisaidie. Jamani, tuwashangilie kwa makofi. Nataka Joy useme maneno haya nyuma yangu. Mimi Joy na Serian Tonken. Yeah. Amen. Makofi kwake. Amen. Nakutoa wewe Manuel Kanai Kilelo. Amen. DJ, hold on. Kuwa mume wangu wa ndoa. Niwe nawe tangu leo hivi. Hata milele. Katika mema. Na katika mabaya. Katika utajiri. Na katika umaskini. Wakati wa ugonjwa. Na wakati wa uzima. Nikupende wewe. Naomba umwangalie Oscar. Nikupende wewe tu. Good. Na nikutunze. Na nikutii. Mpaka kufa. Kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hiyo. Nakupa yamini yangu. Hiyo Mungu anisaidie. Jamani, si tuwapigie makofi. Sawa.
nataka nimalize kipindi yangu, kwa hiyo DJ utakuwa na nafasi ya kuweka. Tuta dance, lakini wacha kwanza, maana naona Joy ananiambia unanipotezea muda. Na hata naona Oscar ananiambia mchungaji wacha kupoteza wakati. So naomba mniruhusu tu nimalizie na Mungu anisaidie. Na sijui haya maneno si wao ndio wamesemezana? Kwani ni mimi ndio nimewaambia? Mimi nimewaongoza, lakini Oscar amemwambia Joy na Joy akamwambia Oscar. Kwa hiyo hiyo ni maneno yao, si yangu. Mimi sina mke wao hapa. Si ni sawa? Kwa wao ndio wanasemezana. Na kwa sababu hiyo sijui kama mko na ishara ya kuonyesha kwamba maneno mliosema mtaweka muhuri. Sijui ni nini inaonyesha hiyo maneno ambaye mumeambiana. Nini inaonyesha? Sinaomba mniletee hiyo ishara ya kunionyesha. Ama hakuna? Naomba nipee basi. Oh, yaja. Haya DJ weka ngoma basi tukiongojea. Kuja mawinguni. Hiyo ni nabii. Ambao wamesema sana na wanataka kuweka muhuri. Na hiki kitu sijui ni nini hii. Naona umetoka mbinguni kwa Mungu wetu. Acha tuone. Nimeona kitu imeletwa na ndege. Ama hiyo si ndege imekuja naye? Sisi tunaelewa kama ni ndege. So wacha tuone hiyo ni nini. Naomba. Kumbe ilikuwa ni pete. Aha, nimeona pete. Na hii pete sijui imeundiwa wapi. Naona kama imetengenezewa ngambo. Na nikijaribu kuangalia hii pete haina mwanzo wala mwisho. Ni mviringo kabisa. Kuna mahali imeonyesha kwamba hapa ndio imeunganishwa. Kwa hiyo inamaanisha upendo yao haina mwanzo na haina mwisho. Ili maadamu leo wameingia katika ndoa, upendo wao utaendelea bila kukoma na hakuna chochote kitakacho watenganisha tena ama itakachosababisha wao wasipendane. So na ningependa tu kuuliza, nani alianza uchokozi? Najua wanasemaga wanaume, lakini wacheni niwaambie, siku hizi mambo imebadilika. Sisi si wachokozi siku hizi sana. So labda niulize tu, nani alianza? Oscar amesema. Sawa tu, wanake. Oscar hataki kwenda nyuma. Asante. So, naomba uchukue ipete. Wamesema hiyo ndio ishara yao ya yale maneno ambayo wamesemesana waeke muhuri. Naomba tu uchukue hiyo mkono wa kushoto. Inua tu vizuri. Kuna watu wako mbali wanataka kuona na picha yeze kuona. Kila mtu anaona? Kila mtu anaona?
mkono wa left. Ama anajua, hata kama unajua mkono wa kwa kulia, lakini inafaa kuwa left. Aha, ini watu vizuri. Aha. Aya. Utaitia pete hiyo katika kidole cha nne kwa mkono wa kushoto na useme baada yangu. Ina kagiru hii. Mbisio kutuwa beke. Kete kwa hii. Hey, ujamaa nataka kumaliza haraka haraka. Utaingiza tu. Aya, sema nyuma yangu. Aya, sema nakupa pete hii. Nakupa pete hii. Kama dalili ya maagano ambayo tumeongea. Kama dalili ya maagano ambayo tumeongea. Hivi na kama amana ya kukupenda. Hivi na kama amana ya kukupenda. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Na la Roho Mtakatifu. Weka kabisa. Baba mtakatifu. Kwa sababu ananiambia harakisha bana. Haya, inua tushika tu mkono wake. Inua vizuri. Si kila mtu anaona? Haya. Sema, nakupa pete hii. Nakupa pete hii. Kama dalili ya maagano ambayo tumeongea. Kama dalili ya maagano ambayo tumeongea. Hivi leo. Hivi leo. Na kama amana ya kukupenda. Na kama amana ya kukupenda. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Weka kabisa. Wapigie Yesu kwa jina la Yesu. Are you ready? Haya, haya tumsema. Shikamo mkono. Na kwa sababu hiyo Mungu aliwaunganisha na mwanadamu asiweze kuwatenganisha. Na kwa sababu hii ni amri ya Mungu na kuwa wameoana na wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri hayo mbele ya Mungu na makutano huu kwa kupeana pete na kushikana mikono. Na watangaza kuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Awahifadhi Mungu, awahifadhi, awalinde. Bwana awaangalie kwa rehema na upendo wake, awajaze wingi wa baraka ya rohoni na za kimwili na neema. Mkae pamoja katika maisha haya na hatimaye muwe na uzima wa milele. Amen. Pigieni Bwana Yesu makofi. Ukosipo Bwana shamba tawa. Ije ije. Hold on, hold on. Nitakupea tu. Acha nimalizie ya kwangu. Na kwa sababu hiyo nataka waende, watakuwa na cheti pale pae pamoja itaenda kwa mkuu wa sheria na kamoja itabaki kwao. Koja. Hold on. Mimi najua. So, kabla wajaenda kuandika pale kuweka sahihi. Maana hiyo ndio leseni kamili. Ili maneno yote wamesema hapa, mtu anapokuja tena na kutaka kuingilia, ndugu angalia usikule ugali. Si ni sawa? Na sitauliza ama sijaweza kuuliza kama kuna yule anapinga kwa sababu hiyo muda yote wamekaa, wameenda huko kwa maofisi, hakuna mtu amewahi pinga, na ndio sijasema ni nani anapinga. Maana ungepinga mwaka iliyopita. Si ni sawa? Lakini kabla hawajaenda pale, si mumeongea maneno mengi. Mimi nataka nione kama Oscar unampenda Joy. Si umesema hapa mbele yetu kwamba unampenda? Nataka utuonyeshe kwa kumkiss. Si tunaona kwa matendo. Isiwe tu ni maneno,
Wacha tuone pole pole utaratibu. Aya. Can you give her a hug? Maana ni ya muhimu sana. Hii ndio hati miliki ya kwanza kabla ya mashamba, magari, pesa, kila kitu. Hii ndio ya kwanza. So unapopata hii umepata hayo mengine yote. Maana hii ndio ya kwanza. So sijui utaweka wapi? Hebu weka nione mahali utaweka vitu vyako vya maana. Acha nione. Ameende tu. Ana, ya najua mahali ataweka. Mahali utaweka. Mahali mzuri. Weka karibu na roho. Mahali roho inadunda dunda. Weka hapo. Na hiyo muende mtunze kabisa. Muende mulaminate na muweke mahali mzuri. Kwa hiyo asanti sana. Naomba tuwapigie makofi. Kwa sababu umekuwa Mungu mwema. Ninainua jina lako na kulitukuza Bwana. Sasa kwa sababu ya watoto wako Mungu. Leo tumekuja kukua washahidi ya kile Mungu umewatendea katika maisha yao. Leo tumeunganisha maisha yao. Asante Mungu kwa maisha ambayo umeweka katika dunia hii. Naomba ukawabariki katika jina la Yesu. Sasa maana maisha yao yanapoendelea mbele katika maisha Mungu utakuwa pamoja na wao katika jina la Yesu. Santi Yesu maana ni Mungu. Napoenda kumaliza na kupatia mtumishi wa Mungu Sunde apate kumalizia. Baba yetu, bidwa hawa tuweka mikononi mwako. Tukubariki Mungu wanapoondoka sasa Bwana, tuweka mikononi mwako Mungu wabariki. Na uwainue Jehova. Tuwabariki katika kila kazi ya biashara, tuwabariki usawa tumbo lao. Mungu wainue Mungu na watetee siku zote. Asante maana neema yako na kibali yako itakuwa juu yao katika ndoa yao Bwana, ambao Bwana leo hii wameiweka mbele yetu Jehova. Wabariki Mungu na wainue kwa jina la Yesu Kristo na wanakushukuru. Amen. Amen. Asante sana. Ningependa tu ni washukuru mashamu makasisi pamoja na viongozi wa dini ama kanisa kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Tuwapatie vigelegele jamani na makofi. Studio tafadhali namba ipe sauti. Maarusi wetu wanapendeza, wapendezi. Wanapendeza. Mr. and Mrs. Oscar. Wa. Unajua wakati walikuwa kikula viapo
wakati nifika wakati wa dada yetu Joy amekula kiapo, nikakumbuka wakati wa Gashago akiapishwa. Yaani yuko faster, lakini Mungu akubariki bana, umefanya vizuri. Umetuonyesha kwamba kweli umempata wako wa moyo. Mabibi na mabwana, tutakuwa na zoezi fupi kabisa la kutoa zawadi kwa sababu ya itifaki za muda, na baada ya zawadi tutaenda moja kwa moja kwa zoezi la kupata chakula cha mchana. Alafu wakati tunapata chakula cha mchana, tutapata hotuba fupi na mawasia kutoka kwa wazazi. Lakini kwa itifaki za muda, naomba tuingie kwa kipindi cha zawadi. Endapo zawadi yako iko mbali, naomba uifuate, na kama iko karibu iweke karibu kabisa. Haya yote ninasema kwa sababu maharusi wetu wanatakiwa baada ya hapo wakimbie katika uwanja wa ndege wa KIA, wachukue ndege moja kwa moja kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya honeymoon yao. Tupatie shangwe na vigelegele. Naomba sasa bwana na bibi harusi msogee hapo mbele tafadhali. Naomba Mr. and Mrs. Oscar wasogee mbele tafadhali, ili sasa niwape maelekeo ama maelezo ya matukio yale ambayo yanatokea. Studio. Kwa sababu ya muda hata dance sana hapo hapo shikilia. We. Jamani sijui kama mmeona kile mimi naona. Ah, maharusi wanakaa kufanana. Yaani tayari ukiwaangalia wanakaa kufanana, ni mapacha. Ukweli ubavu wako ndio uko na huyu msichana. Ukweli kabisa. Maana hata mapigo ya moyo yanaonyesha ishara kabisa ya kwamba hawa wawili ubavu wao ndio. Nataka nitoe maelekezo kidogo. Kuntu kuntuba. We. Cheki sasa. Taratibu kabisa anaenda sasa kufungua zawadi moja baada ya nyingine. Tucheki sasa. Changu mimi ni kuwapa tu maelekeo. Kwa nini anamzawadi hiyo zawadi? Kwa nini anamzawadi hiyo zawadi? Anaifungua taratibu mwendo wa madaha, mtoto wa watu, mtoto mrembo, mtoto halua. Wewe. Mcheki tu mashallah. Cheki yani mtoto nywele, yani ukimcheki nywele zake mtoto human hair. Allah. Cheki wewe. Yani mtoto akismile kila jino linamwanya. Taratibu kabisa anatoa zawadi ya kwanza. Zawadi ya kwanza kabisa msimamizi wake ama ukipenda anatoa zawadi ya kwanza, anatuonyesha kwamba anataka kumzawadi bwana harusi wetu ama ukipenda kipenzi chake cha moyo, wataita wanamuita Angolo. Aya, sasa anaanza kumzawadi. Zawadi ya kwanza kabisa anamzawadi saa. Anamzawadi saa yenyewe ndugu yangu, ule mshale umetengenezwa na dhahabu. Unapiga nta dhahabu. Ta, yani dhahabu umetengenezwa hiyo saa. Hiyo saa bwana harusi unaruhusiwa kuoga nayo, unaruhusiwa kufanya chochote, haibadilishi rangi. Kabla hujapewa zawadi ya pili, amekupa saa ili uangalie masaa ya kurudi nyumbani, anakutaka nyumbani. Amekupa saa. Studio. Amekupa saa. Anasema anaomba muda na wewe. Amekupa saa. Anakuambia mkiwa na hali ngumu, angalia saa, anakuambia huu muda utapita.
muda mzuri unakuja. Mkiwa na hali zozote katika ndoa, angalia hiyo saa. Kumbuka tu alinipa saa kuashiria haya majira tunapitia yatapita, yatakuja majira mengine. Hiyo ndio saa umepewa, inaashiria kuja nyumbani mapema, nataka muda na wewe. Anasema njoo. Anarudi anakuambia tukipitia hali ngumu kumbuka huu ni muda tu utapita, utakuja muda mzuri. Anakurudia anakuambia angalia hali anga ilivyo nzuri leo, tumalize mapema tuende. Wapi shanga na ngelegele? Haya, naomba umpe zawadi ya pili tuone ni zawadi gani ambayo ameandaa kumzawadi mmewe. Saa hii anajita mme, anamuita mme wangu. Yaani ukipenda anamuita halua. Wewe piwa leather. Anampa belt aina ya piwa leather. Mkanda wa piwa leather uishi haraka, mkanda wa piwa leather ufungiliwe kirahisi. Cheki sasa. Taratibu kabisa anataka kumfunga mmewe belt. We, yanaitwa mahaba kuntu kuntuba. Cheki sasa. Yani anafunga belt. Belt, wanarudi harusi ninua belt size ya mumewe. Wanawake mliopo jua size ya mme wako. Tupo. Wamama mpo. Kajueni size ya wababa. Ni vizuri kimlia mwenzio zawadi unajua size yake. Cheki umefungwa nini? Anasema kama mwanaume wa nyumba kajifunge belt vizuri tutafutie. Cha kwanza hicho, kajifunge belt vizuri ufanye nini? Anasema pia akikufunga hiyo belt asubuhi yeye yeye ndo aifungue jioni. Hapo shanga na kelele za bana. Sasa shikilia studio. Ishara imeonyesha katafute, ya pili imeonyesha upendo usipende uaminifu unahitajika. Yaani umefungwa ndugu yangu, uzuri mashahidi wapo. Na si bure tu, mimi mwenyewe MC billionaire, handa la mtu, nimekuwa shahidi wa kipekee. Nimeona. Kwa hivyo ndugu yangu, ukifungwa hiyo belt asubuhi, jioni hakikisha bwana harusi wetu mtoto mrembo, mtoto wa kipekee kabisa, mtoto ambaye ukimwangalia mtoto halua, yeye ndio anaifungua. Wapi shanga na vigelegele kwao? Asante. Sasa naomba simame pale. Familia bwana harusi uko pande gani? Wako pande bi harusi, simama upande huu, kijana simama upande huu kidogo. Bi harusi angalia familia ya kijana, angalia upande wa kijana, bwana harusi angalia upande. Ah, simama hivi. Angalia upande wa kijana. Na wewe angalia upande wa msichana. Wewe unaangalia hivi na huyo anaangalia hivi. Inapendeza ipendezi. Haya yote nayafanya ni kumbukumbu. Katika mkanda wa harusi matukio ni mengi, lakini yale yanakuaga yanaangaliwa sana ni matukio kama haya. Ila kufungishwa na tukio kama lipi? Hili. Leo hii mmeona mmekabidhiana upande huu na upande huu. Bwana harusi, angalia wale wazazi. Sasa ndio wamekuwa wazazi wako rasmi. Rai, yani zaidi unaangalia wale. Mamangu mpendwa, dadangu mpendwa, angalia hawa wazazi vizuri. Huyu mama akihitaji chochote, ameona shanga nzuri inauzwa sokoni, hampigii kijana wake direct, anakupigia wewe. Wewe ndio ujue atapataje hiyo shanga. Kijana wetu, baba anasema gari ya tairi iko na shida, hampigii msichana wake direct, ni wewe. Sini sawa. Nikimalizia upande wote mbili, mnaona vile wamekaa? Yaani wanaashiria kwamba kijana hataki maneno upande huu, ndio maana amezuia. Kwa hivyo mkileta maneno hataki. Msichana mnataka upande wa kijana, mnataka kuleta maneno mmezuiwa. Wanasema kwamba hii ndoa yao wanataka wakue wao wawili. Wameunganishwa wao sisi wengine. Jamani, this is not a community project whereby kila mtu anataka kutoa maoni. Maoni hatutajaitwa baraza, hatuwaache jinsi walivyo. Si ni kweli jamani? Nikimalizia nawaambia, mkitaka ndoa yenu ikadumu, mmoja wenu akubali kuwa mpumbavu aende akamsikize mjinga. Narudia katika, lakini ukijifanya mjinga basi ndoa yenu itadumu. Mwenzako unao ujifanye mpumbavu, ndoa yenu itaenda mbali. Wapi shanga na mgelegele kwao jamani? Haya, cheki vizuri. Sasa nilikuwa nimewaahidi ya kwamba nita dance sana. Naona zawadi za bwana. Zawadi yangu nitoe sasa hii ama nitoe baadaye? Nitoe sasa hii ndio nimalize. Oh, nianze mimi kutoa zawadi. Watu wengi wanasema ma MC watoaji zawadi ni kama wapiga keyboard kanisani watoaji sadaka. Mimi leo naanza kutoa zawadi. MC anatoa zawadi yake kwanza, ndio wale wengine wafanye nini? Wazazi mmejipanga na zawadi zenu. Familia kijana kila mmoja kuna zawadi yake hapa.
maana sitaki niwaite alafu mtu ndio anakimbia kuchukua zawadi. Sawa. Kila mtu akae na zawadi yake hapa, nikianza zawadi tunaenda. Upande wa msichana kila mmoja hakisha zawadi yake iko nao. Tukianza tu zawadi basi hakuna lingine ni zawadi kutolewa. Naomba sasa mtoe zawadi yangu. Ah, nilipopata ripoti za kuwa MC wenu, nilienda nikajipanga, nikazunguka Mombasa yote. Nikawa naangalia zawadi gani nitawanunulia. Nikachanga changa kwa marafiki zangu kuambia niombeni mnisaidie bwana, nina harusi naenda. Nataka mnitumie chochote nipeleke zawadi ya nguvu. Kajipanga panga, kapitia mali pia, nikaona marafiki zangu nikapewa na mchango ili niwanunulie zawadi. Na nimekuja na zawadi. Zawadi yenyewe iko hapa ndani, nataka niwaambie ni zawadi gani. Paparazzi, kuwa makini kabisa kuona zawadi ambayo na zawadi maharusi. Na zawadi close up. Ino nini dawa ya? Dawa ya nini? Dawa ya? Na wazawadi dawa ya meno. Waswahili walisema uwezi ukapata jino lenye afya kwa mdomo uliooza. Waswahili walisema uwezi ukapata jino lenye afya kwa mdomo uliooza. Lakini hii dawa ina vituko na inanishangaza. Hii dawa ukiifungua, ukitoa kiasi cha kuweka kwenye mswaki, ukizidisha, unaweza ukarudisha hiyo dawa? Ukiitoa umeitoa? Si ni kweli? Maneno ni kama hii dawa. Yale ambayo mtaenda kuambiana kwenye ndoa yenu. Kumbuka chochote utamwambia Joy, anakibeba na uzito sana. Na uwezi rudisha hilo neno. Joy, chochote unaenda kumwambia mume wako, ipime kwanza. Maana the moment umetoa hilo neno, neno ni kama mshale. Mshale once produced you cannot repeat. Yaani ukiachilia mshale umeenda. Kama utamdunga kwa moyo mume utamuuma sana. Kwa hiyo angalia lile neno unaambia mpenzi wako. Maneno ni kama mshale na ni kama pia dawa ya meno. Ukitoa neno ambalo linakumuumiza, atakwambia nimekusamehe lakini mara nyingi linakaa sana moyoni. Mimi naombeni nendeni mkahakikishe mdomo wako uko msafi kwa lile neno naambia mwenzako. Pima maneno, maana kwa damu mswaki unapima neno la kusema, si ndio? Unapima dawa ya kuweka kwenye mswaki. Kapime pia maneno. Tuko pamoja. Unapima maneno, ndoa yenu itakuwa tamu kuliko hasadi na alua. Kweli? Bwana harusi ananikonyeza ananiambia malizia haraka bwana, tunataka kwenda, mvua itanyesha usiku. Na mnajua usiku kukiwa na mvua kunaandamana na baridi pamoja na ngurumo za radi. Si ni kweli? Sasa nyinyi wawili huo ujumbe mtajua vile mtaenda kufanyia kazi. Nimesema kuna kuoga na baridi na ngurumo za radi. Kwa hivyo kumaanisha ngurumo zikika zinaogopesha. Kwa hivyo ataogopa wewe. Sasa wewe kama mwanaume unamtunza, utaelewa utafanya nini. Kama ni wapi shaka na mgelegele kwake? Ni kwamba kila mara kwa kifuani unamkumbatia mke wako asisikie ngurumo za radi. Naomba sasa niwape zawadi yangu. Piga picha kwa makini sasa. Asante kabisa. Asante studio, ni Mungu amefanya haya mpaka mmepata zawadi ya kipekee kabisa. Hiyo mwende mkaiweke bedroom. Situmie ovyo ovyo mkukaa mnaikumbuka. Naomba sasa kwa heshima na taadhima niweze kuleta wazazi wa bwana harusi watufungulie kifungu cha zawadi. Wazazi wa bwana harusi watakuwa kwanza kabisa kutufungulia ukumbi wa zawadi. Baada ya wazazi wa bwana harusi, nitaomba familia pana ya bwana harusi. Sasa tuende tuko zawadi maharusi kwa sababu ya muda. Mvua inakuja na hatujakula chakula. Studio leta. Wote wa familia kina kijana, wale wote wamealikwa kwa ajili ya harusi upande wa kijana, sote tupeleke zawadi zetu sasa tafadhali. Yani uko upande wa kijana, naomba tupeleke zawadi zetu. Studio twende kwa haraka. Familia upande wa kijana, msichana naomba mjiandae, tunamalizia kutuingia kwenu. Oh,
Nimefahamishwa kwamba kuna wale wanaahidi. Kama unakuja kuleta ahadi yako, naomba tafadhali wasiliana na kuna binti ambaye anachukua hizo rekodi alafu inaandikwa. Tafadhali kuja tu uweke kile ambacho unaahidi. Studio sasa kwa nafasi ya kipekee kabisa, nataka niwalete familia ya msichana wakiongozwa na baba, Baba Yohana pamoja na mke wake, mzee wa nguvu kabisa. Huyu mzee ni mzee wa nguvu kabisa. Aliniambia nisiseme hili lakini nitasema, huyu ndio alibageni mpaka nikapewa bibi. Kwa hiyo ni mzee naheshimu sana, mzee Yohana. Huyu kweli kama siye sikepewa, lakini yeye ndio alifanya nikapewa. So mzee, kwa heshima yako, ukiwa na wale wote ambao wameandamana na familia pana ya biharusi, naomba sasa mlete zawadi yenu. Asante. Kijana nilikumbusha tulienda Mombasa Kilifi. Tukapewa bibi huko. Asante. Okay, ningependa kukaribisha familia. Familia, njooni. Familia, njooni. Hii familia ni kubwa sana. Familia, na familia ya kutoka Baringo, na familia ya Emali, na familia ya Kitengela. Waje. Na baada ya familia, kanisa. Kanisa letu la Full Gospel Emali. Amepana sadi yangu. Kuna mke wa kazini yangu ako hapa. Tena kupana sadi yake. Karibu Emma. Andika Emma Tony Enguo. Emma Tony Enguo. Asante. Haya, hapa kuna mfuko wa Oscar, kuna mfuko wa Joy, na kuna mfuko wa Jexi. Nimeletwa hivyo. Tumelete vitu vyote vya nyumba. Vyote inajua vya nyumba viko hapo. Sina haja kusema moja kwa moja. Tumelete kitanda. Kitanda ingeza kufika iko kwa gari. Haiwezi fika tena mpaka nyumbani. Tuambie size. Asema bei, eh? Tumelete kitanda ya nyumba. Nyumba ya 10 by 10. Nachukua kitanda yote. Sawa? Eh? Kitanda ya inaingia room ya 10 by 10. Yote. Sawa, kitanda ambaye ina worth 85,000. Sawa, pigia kitanda makofi. Kitaka kushuhudia,
iko pale kwa tanda iko pale. Kwa roli iko pale hata pika kwa yezi ingia. Na kushuhudia enda kwenda kwa pika. Kwa kwa roli. Asante, naona mke wa Wavu amekuja anawasalimia huyo mko mjomba. Naomba tafadhali tuarekishe. Mimi niko na njaa. Na wewe ndio unizuia nikule. Mke wa mjomba ametoa zote kabisa. Asante. Kanisa? Kanisa wale wanajua mnaitwa kanisa, njooni tafadhali. Kanisa njooni. Arakisheni. Wanakuja. Arakisheni. Sasa kama mchungaji asafika, wewe unaketi kwa nini? Oh. Nilikuwa najiongelesha ndio nisaulike lakini nimeonekana. Hiyo ni zawadi ya kutoka kwa kanisa. Zawadi za kanisa ndio hizo. Mama kanisa ameamua kuwasalimia, nashukuru. Alafu wazee wa kanisa wanajua huyu mzee vile ana value mifugo. Kwa hivyo wazee wakaona tukupatie mbuzi. Si ndama, mbuzi mzuri. Mbuzi nzuri. Kwa hivyo kuna mbuzi. Unaweza chukua wakati wote. Kanisa imetoa hizo zawadi na mbuzi. Na mbuzi. Asante. Marafiki wa Emali wale tumekuja na wao. Asante. Hawa ni wenzangu tunafanya kazi na wao. Wamelete zawadi yao na wasalimie. Marafiki zangu wa kutoka Makueni. Asante. Wewe anafanya na Mama Joy. Na mzee wangu wa nguvu hapa. My neighbor. Asante. Marafiki, makazi ni wajoe wakijiandaa. Makazi ni wajoe, nataka kuwaona hapa. Cousins wajoe. Ndawaita. Pastor Sunde Mbuzi Enguo. Na ukumuka ushezi tunofanya gami nawe mwenda kumini. Makazi ni wajoe ndi wa hao. Hata wakisema maneno ni kule. Mananyanya rio nagi kundule. Wanachotaka tochare usurule. Watocheke kiko hao. Kujana una mengi na mengi na mbiri mefanya. Kisezi nanganya nisha maliza. Kila lupaka moyo. Asante, rafiki wangu. Wakili, karibu. Barista, kipenda wakili, karibu sana. Wakili, karibu sana. Wakili wangu. Rongama, wakili Enguo. Wakili Pareno Enguo. Asante sana wakili. Inapendeza kabisa. Tunazidi kupokea zawadi kutoka. Asante wanazidi. Oh wow. Okay. Familia, tuna mbuzi 10 kwa gari. Familia tuna mbuzi 10 kwa gari. Wow. Tutaambiwa mahali zitaenda.
Kuna kitu mjasikia hapa, tusikize hii. Familia ya msichana wamekuja na mbuzi 10 kwa gari. John Murombi. John Murombi. Mbuzi. Baba Oscar, hebu simama. Yeye mzee tukorika. Yeye mzee tukorika. Na kijana yake mkubwa ndio amechukua msichana wangu mkubwa. Na kwa hivyo tunaitanaka habaya. Kuanzia leo hakuna hiyo jina tena. Tutakuwa tunaitanaka ndago. Kwa hivyo nimempa Njao huyu mzee yake rasmi. Wow. Watu jigelegele kabisa. Asante kabisa baba, wakati unaondoka pengine niulize tu kuna mwingine pengine mwingine. Nimekumbuka. Unajua nilikuwa nijaribu lakini nimekumbuka alikuwa mzee kule Kilifi, sasa haiwezi. Sawa. Asante sana baba. Tumpe baba makofi jamani kwa sababu asante, nimesikia kile Joy umesema. Joy amesema baba nakupenda, tunasema asante. Na kwa ishara ya kwamba tunakupenda na tumefurahi. Mwaka ujao mwezi wa 9 utaona matunda. Jukuu. Wapi shanga na mgelegele jamani? Anasema atakuja kijana aitwa Yona. Asante. Mwingine kama huyo aje. Mzee baba, kwa buti anza kutayarisha. Sasa utatayarisha pale kwa buti bali tutaweka mbuzi, maana nimeshapewa mbuzi. Kwa kazi nzuri ambayo nimefanya, nimepewa mbuzi na baba. Alafu pia usije mkasema, shikilia studio. Usije mkasema, oh alizawadiwa na upande wa msichana jamani. Hata sisi upande wa kijana tukupewa nafasi tukamzawadi MC Kambuzi. Haya nafasi ni yenu sasa na nyinyi. Msije mkasema. Wapi shoga na mgelegele jamani? Msije mkasema oh hamkupewa nafasi. Nawapa nafasi pekee na nyinyi. Mnaruhusiwa pia kuzawadi ndama. Mnaruhusiwa pia kuzawadi kondoo. Alafu na mimi nawaahidi. Hiyo kondoo ama hiyo mbuzi kizaa mtoto wa kwanza na wazawadi maharusi. Haya jamani, ziendelee kuja. Wakati tunamatamatisha, pengine unataka kuwatumia maharusi ujumbe. Shikilia studio kabisa. Pengine uko hapa na hujapata nafasi ya kuambia maharusi I wish you the best. Maybe hujapata kuja kuambia chochote maharusi na unataka kutuma ujumbe. Nataka nikupe namba ambayo utatuma arafa yako ama kupenda ujumbe wako mfupi. Cha kwanza utakuwa umebahatika kupata namba ya MC, alafu cha pili unatuma message. Ni message unatuma. Message ya M-Pesa unatuma kwa maharusi. Message ambayo haina chochote ni kwangu. Ukisema na mimi ni fulani wa fulani na watakia maharusi kila laheri. Yaani maybe hujapata nafasi ya kuwa wish all the best. Maybe hujafika hapo kawaambia chochote. Tuma ujumbe wako kwa arafa namba ambayo nakupatia. Alafu nitakuwa nikizisoma arafa zenu moja kwa moja kutoka katika studio zetu wakati tunapata chakula cha mchana. Yule ambaye anataka kuchukua namba atume message ndio hii sasa. Andika 07 06 45 60 89. Unatuma ujumbe unasema ujitambulishe wewe ni nani. Unasema maybe mimi ni fulani wa fulani kutoka Evali, mimi ni fulani wa fulani kutoka Elasticity na watakia maharusi kila laheri. Yaani unawatumia tu ujumbe mzuri, alafu mimi nitakuwa nikisoma kutoka studio zetu. Ni kwa nafasi ya kipekee umepata namba ya MC Billionaire bila kuitisha. Amekupa mwenyewe. Jipigie makofi kwa sababu ya kupata namba bila kuitisha. Haya sasa. Nataka nipeane nafasi ya kipekee kabla tuingie kwa zoezi la chakula. Uko katikati yetu. Naomba tafadhali hujalipia simu yako ya mkopa, lipia haraka ili uweze kupata nafasi ya kupiga picha. Uko na simu yako ya mkopa hujailipia, lipia, nataka kupeana nafasi ya kupiga picha. Yaani unataka kupiga maharusi na picha, unapiga picha yako selfie, lakini ni kama umelipa simu yako ya mkopa. Usije ukafungiwa.
Sasa basi, kwa sababu tumemaliza kipindi cha zawadi vizuri, nataka nimlete mtumishi wa Mungu, pastor, aombe kwa sababu hizo, yani ashukuru kwa sababu hizo zawadi na pia aziombe, si ndio? Yale masanduku baba wamesema ni yako ya bwana harusi pamoja na kijana. Na pia wamesema airport hayatakikani masanduku ya nguo ama yale masanduku ya kubeba na mgongo. Ni yale ya kuvuta. Ndio hayo mmelipwa mkielekea uwanja wa ndege pale KIA, mnaenda na yale. Kingine amesema anawaombea Mwenyezi Mungu. Baada ya hapa ndani ya muda mfupi tunaokuja anataka wajukuu watatu. Wapi shamba na vigelegele tena? Naomba kwa Anegwa mothe akora wa mwaki. Aniachere tati akohike. Anyala mosia ya kora kara. Akara kara weda otaga. No. Yeso bisi angai kiraba abayira gabdi yara nolle tayala jana sita wala ma sele naalo bele jana yagara ba sele me gilia ya layo me gi nyore ko dongo si golyo kidogo me gi godong ore subugu na o subolia ge en chakula na dala jogi ne bay na sen chakula me gi nyuro na mai ra do bo le pale to subolio kama yeni angai pokesi na le o derelai oscar de ne bago mono ni no kiri sibar ole dangara gena da lemoy dago kibara jo dege daro au sugoyo ko yole bare kunata Thank you.
Sabibu
Anakuwaga mchezaji mzuri wa tenzi za rohoni. Hatuna tenzi za rohoni leo. Hapo sasa. Tuende nalo sasa. Aha.
Inasema ya kwamba wewe ndio pika, ndio mwanaume ni kichwa katika nyumba. Lakini kuna jambo ambalo ninakushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo tunapenda kuwaona pamoja mnaposhirikiana kwa pamoja kwenda kukata keki ama kwenda kutulisha chakula jioni ya leo. Kwa hivyo tunaomba sasa tunaenda kuona Oscar pamoja na Joy wanashirikiana katika kitchen. Tunaona wakishirikiana kwa kutulisha leo. Kwa hivyo wanaenda kukata keki yao. Tunaomba DJ ukue ready. Tunaona watu wanakata keki. Kwa hivyo DJ tunakungojea. Tunaona Oscar na Joy wanakata keki, wanaenda kutulisha jioni ya leo. Thank you.
Thank you.
nayo nikuvishe nikuwe mama usiende popote moyo wangu ushakubali umenikalia chapati nitakulinda kama polisi itabidi nikumari moyo wangu ushakubali umenikalia chapati wamesema kwa sababu wamelelewa kanisani na wanapenda wachungaji wao wangependa kuwapatia na picha wapatie keki na wapigwe picha pamoja na wao kwa hivyo naomba tafadhali mchungaji mnaanza na Reverend nasikia wanaanza na pande hii kwa hivyo Reverend tafadhali simama ndio tupate picha they are discussing vile watawapatia hiyo keki wapiga picha fanya bidii uone kwamba nimetokea kwa hiyo picha hata kama sitapata keki lete ingine Pastor Paul tafadhali Doe poke Na leo nitapata nyingi hata hiyo kwa picha nimetokea Kwa hivyo makeki naendelea kupata tu Asante Asante Arusi hawawezi kualisha watu wote watakuja kumlisha MC kwa niaba yenu nyote alafu zile zingine mtaletewa huko lakini kwa sababu ya picha kubukubu watakuja kumlisha MC alafu nyinyi wengine nitakuwa ni MC analishwa keki kwa hivyo mwakikishe keki ili analishwa MC imepatikana ndio apige picha kubukubu kuwakilisha wengine wote pamoja na babu wa ndoa wanakabidhiwa keki alafu tafadhali paparazi asante cheki sasa wanapata picha ya kumbukumbu piga picha nzuri kabisa asante shikilia studio unajua nimemwambia MCA mheshimiwa Asmail ili apige picha akasema Mr. Speaker sir kumbe atuko bungeni okay alikuwa ameshasema Mr. Speaker sir I stand here to support this motion of supporting youth so that they may kizungu si mdomo changu unajua sisi watu wa Mombasa
picha. Asante. Ni picha ya MC wawili. Na nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa shikilia kabisa zima sasa. Tunamalizia. Eh? Asante, hii moja iko hapa tunakupatia. Ah, aliyekuwa amesimama hapa nashukuru kufanya kazi na wewe na nashukuru uwe MC uko ndani ya damu. Sasa baba ni MC lakini anasema kuna ligi zikifika na wachia vijana. Na mambo ya kusherehesha sasa harusi basi nadhani hiyo ndio ligi yangu. Jamani nimefanya kazi nzuri sijafanya kazi nzuri. Kesho kutwa ukiwa na shughuli yako usiogope kuniita. Pengine ni harusi, pengine ni send off, pengine kila kitu. Wa Tanzania zita send off. Ama ukipenda send off, tafadhali nitafanya kazi nzuri. Nashukuru pia kwa kunipa pasi ya kufanya kazi hii. Mungu wa baraka akubariki na kutie nguvu zaidi ukipata kazi zingine unipe pasi. Narudi kwa maarusi, sema asanteni sana kwa kuniamini na kunipa kazi kwa MC wenu. Mungu wa baraka awabariki. Narudi kwa familia zote mbili, baba Yona, Mungu akubariki zaidi. Kama unakuhakisha nilipata mke, umehakisha pia na kazi MC nimepata. Nasema asante. Babangu nashukuru sana. Kwa sababu kama si nyinyi kupata kuzaa kijana basi kazi leo nisingepata. Lakini kwa sababu kulikuwa na kijana na mke harusi, nimepata kazi, nasema asante. Narudi sasa, nataka nimlete mheshimiwa ili aweze kutoa shukrani za dhati. Na baada ya kutoa shukrani za dhati, maybe atupatie mawili matatu kutoka serikali ama katika gatuzi letu la Kajiado. Baada ya hapo atakuwa akimaliza tu yule mchungaji ambaye atakuwa akifunga kwa maombi. Tafadhali naomba kuwe hapa atufungie kwa maombi. Mungu wa baraka awabariki. Yani nilikuwa nisahau. Wapishi Mungu awabariki jamani. Wapishi wamefanya kazi nzuri. Nasema asanteni sana wapishi. Chakula kilikuwa kitamu tena moto kweli kweli. Mungu awabariki. Bila kusahau timu kubwa kabisa. Timu ya ma-DJ. Ma-DJ ambao wamefanya kazi nchini Kenya, nchi jirani kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Nasema Mungu awabariki. Mmefanya kazi nzuri. Natamani kufanya kazi tena na nyinyi. Mungu awabariki sana. Nikimalizia wapambaji, Mungu awabariki. Hai mmefanya kazi nzuri. Kanisa mmefanya kazi nzuri. Mheshimiwa, karibu sana. Mungu akubariki. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba ya familia nimesimama hapa kurudisha shukrani kwa wale wote ambao wameweza kufika kwa siku ya leo, ambao wamejitolea tangu tulipotoka Emali, wageni wetu wa kutoka Emali kwa hapa Loitoktok. Najua tangu jana umekuwa mkishikilia hii kazi na sasa kazi imekamilika. Tunawashukuru sana. Usione umepoteza muda wako, usione siku ya leo imeenda bure, lakini umefanya jambo la muhimu sana. Bila kusahau ambaye wamejitolea kwa magari zao, najua tulikuwa na magari mengi. Tunawashukuru sana kwa hiyo magari. Hakuna mtu ambaye tumemfidia mafuta, umejitokeza tu na mkatusaidia. Tunasema asante sana. Pia bila kusahau pia isemekana pia wapishi, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Tumeshiba, tumesikia chakula ni kitamu. Na bila kusahau pia ambaye wametengeneza keki hii, tunawashukuru sana pia, mefanya kazi mzuri. Kwa wazazi upande zote mbili, wazazi ambaye wametukabidhi leo msichana huyu, tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Jana tulipoingia tulidhani tutafungiwa mlango, lakini mmekuwa watu wa karimu. Tulikuja tu na tukaingia. Sisi tulikuwa tunasema sijui tutaimbishwa wimbo gani, lakini tulipofika mlitupokea. Badala sisi tuimbe, nyinyi mmetuimbia. Simpigie mashemeji makofi jemeni. Embo hirolo songongai. Ora na hisi ya nyinyi nige nige kishomi rumole nige irumole ige loginiyo. Keho mera gene loginiyo kishomi. Endo hirolo ngangai. Tunashukuru sana. Pia wazazi wa Oscar, tunashukuru pia kwa support ambaye mmetupatia.
wametupatia support ya muhimu sana tangu hii kazi tulipoanza kupanga paka tukamaliza. Tunashukuru sana na timu ya warani wote wale ambao walijitolea tangu jana. Kaenda Imali tumetembea na nyinyi na nashukuru pia kwa sababu najua nyinyi ni wazee wengi wenu ambao umeoa. Tunashukuru sana kina dada wale wako nyumbani kwa kuwaruhusu tutembee na nyinyi tangu jana. Mimi sitakuwa na mengi, kwa mpokee salamu ya mbunge wetu Parashina, hajaweza kuwa na sisi, yuko sehemu nyingine, walitembea na mheshimiwa rais leo wakiwa na naibu wake, ameanza kuingia ndani ya serikali. Pia mpokee salamu ya gavana wetu mpendwa, najua alipigia mzee simu wameongea na yeye anajua nini gavana ambaye alisema. Alisema kwa sababu Oscar ni mfanyakazi wake, kwa wataenda kwa ofisi wakiwa na baba. Venye tu siku ile walienda kumweleza wako na hii kazi, hii kazi kiisha, mzee ni mkachari sana, anajua venye atafika. Mesalimiwa sana na rafiki yako gavana. Pia pokeeni salamu, nimeona message ya mjumbe wa hapa, mimi si MCA wa hapa, paka uvuke mto pande ile ambayo inaitwa Kuku, lakini hakuna kuku mengi, ni jina tu ile tubeba. Kuvuka mto hapa tuko ward ya Rombo, karibuni sana pia ward ya Rombo na karibuni kwa ward ya Kuku. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ili tuweze kuomba katika jina la Yesu. Basi na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Kristo Yesu, tena tutoa shukrani mbele zako kwamba Bwana umetuneemesha mpaka kuona tamati ya ibada ya harusi ya leo. Bwana pokea sifa, heshima na utukufu. Sande Bwana ni kwa ajili ya kila hatua Bwana umetuelekeza, umetuwezesha. Sande kwa MC wetu ambaye Bwana ametuelekeza vyema. Sande kwa wachungaji na maskofu hata ambao wametangulia. Sande kwa wanafamilia pande zote. Sande kwa maharusi. Asante Jehova kwa kila kitu ama kila jambo ambao Bwana tumeweza kutekeleza. Bwana, tunaposafiri kuenenda nyumbani, tujificha zote kwa damu ya Kristo na kutangaza usalama wetu. Tolaani kazi zote za muovu katika jina la Yesu na kutangaza usalama wetu katika jina la Yesu. Asante Bwana, naficha kila mmoja kwa damu ya Kristo na kumwombea baraka na mafanikio. Wote ambao wamefanikisha shughuli za leo, Mungu wa uzima ukawabariki walioko mahali hapa na hata walio mbali. Bwana ututende zote wema. Pia kwa ajili ya familia mpya ambao Bwana imeidhinishwa leo, tumewabariki, tumewazunguka kwa moto wa damu na kuwawekea ukuta wa moto, ukawalinde, ukawahifadhi na kuwafanikisha katika kila hatua ya maisha yao. Tuwezeshe Baba, kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tumeomba na kusema amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. Thank you.